Ile klabu niliendanga ile siku ilikuwa klabu ya nani? Waliniambia naitwa nani, kusahau kwangu pia. Hello. Hello. Unaongea na DJ Shiti mwenyewe. AKA Carolite Jones. Guy, anyway. Baba yao, their daddy. What he has eaten, nobody knows. Nikusaidiaje? Sasa nilikuwa nasema hivi. Hapo kwa klabu yenu wanaona mmekauka tu, hakuna hata vitu zinaendelea. Unajua hapo inafaa watu wakuwa wanaburudishwa. Wanachangamshwa vizuri. Huku watu wamechangamka. Sasa mfanye hivi, simtafutie kitu, nikuje nichangamshe watu. Kwanza leo. Leo ndio nafaa nikuje huko. Ni wachangamsha alafu mnitafutie kitu. Kitu kama ngapi? Sitaki hata kitu kubwa, kitu kidogo si 6,000, 5,000. Hapana, hiyo haiwezekani. No. Hapana. 5,000 haiwezekani, 3,000. Hata hiyo hauwezi ona. Niwekee moja kando nikuja nifanye show hapo. 1,000 ni bei ya mzinga na wewe ufiki hiyo. Hey. Okay, kwa vile wewe ni mtu tunajuana. Nipatie, ni appreciate na 500, bora heshima idumu. Labda tuanze na 250. Nifanyie bwana. 250? 250 ni kidogo sana jamani. 250 umenifinya sana. Ungeniongezea angalau ifike 500. Unajua lazima ni vunje hiyo budget. Nitoke hapa, nikuje hapo na pikipiki. Kwa sababu ya privacy nitafute kibanda fulani pia niingie nijifiche. Kama uwezi 250 wachana nayo basi. Enda utafute kwingine. Usikate. Nakuelewa usikate. Wacha nikuje nichukue. Nimekubali, wacha nikuje nichukue hiyo tu. 5 hours later. Starboy. Hey bro, ni aje, naona umefika. Nashukuru sana ndugu yangu. Alafu nikuulize, umefanya collab na wasanii wengine? Nimefanya collab na wasanii wakubwa kubwa hata wabamba hata sikufikiria. Kina nani? General Kikombe. Chai. HBK. Sweet Mafuta. MC Flat Mafuta. Chai. Na Gloria Mlili kwa njoo inakuja. What's this? I can't believe it. Had to tell it. Fanya hivi, hebu nionyeshe ndio utaperform. Pokuwa mtoto mdogo wa miaka 25. Nilirudi home kutoka kwa disco matanga, nikapata umenimalizia dengu. Nyanya wa kambo si nyanya. Na wewe ndio refa hai. Mimi ni firimbi woi, na wewe ndio refa hai. Yeah. Wee, wacha. Ino unaita talent? No. Kama una talent, wacha wenye vipaji tuimbe. Kama una talent, get out the way. Hakuna bali unaenda leo sauti yako. Ni wivu konayo. Hata yu 250 sioni nikikupea. Really? Bra, I think I gotta go. I gotta leave.